Karibu sana msikilizaji ndani ya Kilimo na Jamii, kipindi ambacho kinakupa uelewa juu ya kilimo cha ekolojia, lakini pia kuna mada mbalimbali kila wiki tunakuja nazo hapa kwa ajili ya wewe kuweza kufahamu kile ambacho tunachoendelea. Charles, Kikoricho. Ya kabisa, ni weekend nyingine tena tunakutana hapa kuhakikisha kwamba suluhisho za kiasili zinafundishwa na zinaelekezwa kupitia hapa Standard Radio. Ni mfululizo kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata kuelewa namna sahihi ya utunzaji wa uoto wa asili wetu kwa faida ya sasa na kwa faida ijayo. Na leo tunaangazia katika eneo la namna ya ushirikishwaji kwa wanafunzi katika kukabiliana na suluhisho za asili na kutunza mazingira. Mimi ni Charles Kikoricho, nipo na Kilaka Cheni. Nami ni Amini Nyaungo kama alivyosema msikilizaji, lakini pia tunao watu wa mada hapa ambao tutakuwa nao. Tunaye mwalimu ambaye yeye atawawakilisha wanafunzi kwa ajili ya mada yetu siku hii ya leo, lakini pia tunaye afisa kilimo Salum Athmani. Ndugu zangu, kabla ya yote tuanze kujitambulisha nani na nani. Tuanzie na mwenyeji ndugu yetu Salum Athmani. Karibu sana. Sawa. Mwalimu? Kwa majina naitwa Mwalimu Jilala Shimbi kutoka Babati Manyara, shule ya sekondari ya Dasgate. Asante sana. Msikilizaji, hao ndio ambao tutakuwa nao siku hii ya leo tukiweza kuzungumza masuala haya ya ushiriki wa wanafunzi katika suluhisho za asili. Kama ambavyo tulivyokuambia hapo awali, naitwa Amini Nyaungo, mwenzangu ni Charles Kikoricho. Na moja kwa moja msikilizaji, na sasa tuingie kwenye mada mahususi ambayo tuliokuwa nayo. Tunaposema suluhisho za ushiriki wa wanafunzi katika suluhisho za asili tunamaanisha nini? Na moja kwa moja tunaanza na mwalimu ambaye yuko Manyara, yeye akituambia kwamba ushiriki wa wanafunzi, mwalimu, katika suluhisho la asili za kijamii yukoje? Tunapozungumzia ushiriki wa wanafunzi katika masuluhisho ya kijamii, tunaongelea njia muhimu ya kuwajenga kwa raia wanaowajibika, wabunifu, wenye ushawishi chanya katika jamii zao. Tunapozungumzia masuluhisho ya kijamii yanahusiana juhudi za kushughulikia changamoto kama umaskini, ukosefu wa elimu, afya duni, ukatili wa kijinsia na ukosefu wa ajira kupitia njia za ubunifu na za kijumuishi. Hapo tunazungumzia hawa wanafunzi lazima washiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii ili kutatua zile changamoto ambazo zinakuwa zinajitokeza, ambazo mojawapo tumesema ni kama umaskini na ukosefu wa ajira. Tunaamini kabisa kwa wanafunzi tunawafundisha kwa uelevu mkubwa sana namna wanafunzi wanapoweza kushiriki katika masuluhisho ya kijamii. Kuna namna nyingi ambazo hao wanafunzi wanaweza kushiriki moja kwa moja. Mojawapo ni kujitolea, tunasema volunteering, ambao wanafunzi wanaweza kujitolea kusaidia makundi maalum ya kama watoto yatima, wazee, walemavu na watu wenye uhitaji. Ni namna wanafunzi wanaweza kushiriki moja kwa moja katika kujitolea. Lakini kuanzisha miradi, tunasema kuanzishaje miradi ya kijamii. Mfano, wanafunzi wanaweza kuanzisha vikundi vya kusaidia wasichana kupata zile taulo zao. Kwa sababu tunaamini kwamba wanafunzi wanakuwa katika mazingira mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi wanaweza kwa umoja wao wakataa kufikiria namna gani wanapata changamoto kama hizi, wakaanzisha mradi wao ambao utakuwa unawasaidia katika kupata zile taulo. Lakini pia teknolojia na ubunifu, wanafunzi wanaweza kuunda tovuti mbalimbali ambazo na majukwaa ya teknolojia yanayosaidia kutoa taarifa muhimu kama fursa za njia ya ajira na huduma za afya. Sanaa na utamaduni pia ni njia mojawapo wanafunzi ambao wanaweza kushiriki katika kuhakikisha wanafikisha ujumbe juu ya namna gani wanahitaji kutunza au kuboresha mazingira au njia za uoto wa asili. Tunazungumzia sanaa na utamaduni kupitia muziki, sanaa za maonyesho na filamu fupi. Wanafunzi wanaweza kuhamasisha jamii kuhusu masuala ya kijamii kama ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni na vitu kama hivyo, ambavyo wanafunzi wanaweza kuandaa filamu fupi au igizo
ambao wanaweza kawa wanayaonesha, wanafikisha ujumbe kwa jamii zao. Kwa hiyo ni baadhi ya mambo ambayo wanafunzi tu wanashiriki moja kwa moja katika masuluhisho ya kijamii kwa hasa haya ambayo tunakuja kuyazungumzia ya mazingira na mabadiliko ya hali ya nchi kwa ujumla. Msikilizaji, huyo ni mwalimu ambaye ameweza kuzungumza, na tumesema hapa mwalimu anawakilisha wanafunzi namna gani ambavyo wanafanya. Lakini kwa upande wa afisa kilimo, mzee wetu Salum Athumani, tunaposema suluhisho za asili tunamaanisha nini? Asante mtangazaji. Tunaposema suluhisho la asili kwa ushiriki wa wanafunzi, labda tunachangia kusema mwalimu ndio shughuli ambazo zinafanyika. Hapa tunazungumzia hatua zinazoenda kuunda usimamizi endelevu na urejeshaji wa ekolojia asilia na ekolojia iliyobadilishwa. Njia hizi zimeundwa ili kukabiliana na changamoto za jamii kwa ufanisi. Wanafunzi kushadanganya shughuli kama hizi na kuhakikisha manufaa kwa ustawi wa binadamu na bioanuwai. Kwa hiyo wanafunzi kutambua vitu kama hivyo. Suluhisho za asili husaidia watu binafsi na jamii kukabiliana na changamoto mbalimbali kama vile kukabiliana na mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo mwanafunzi akishatambua vitu kama hivi, anakuwa mtu ambaye atakuwa msaada kwa jamii. Kwa mfano, usalama wa maji na chakula, kupunguza hatari za maafa, matatizo ambayo watokea wanafunzi mashuleni, yakuwa na vikundi vinavyowasaidia maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kurejesha ardhi uwezo kutunza vitafunzi vya maji, kwa sababu pamekuwa na matumizi makubwa ya kemikali kwenye maisha mfumo wa asilia, kupanda miti ili kupunguza mmomonyoko wa udongo na ukuaji wa gesi chafuzi. Kwa hiyo wanafunzi wakishatambua vitu kama hivyo, ni msaada kwa jamii sehemu kubwa. Kutengeneza maeneo ya jamii ili kuimarisha ubora wa hewa na kupata maeneo ya burudani, kuhifadhi bioanuwai na kuimarisha huduma za mfumo wa ekolojia, kupitia kutambua muunganisho wa mifumo ya binadamu na mfumo wa asilia. Kwa hiyo wanafunzi waishi kutambua binadamu, kujielewa na kusaidia jamii sehemu kubwa. Hii inasaidia mwangaza wa kubadilisha wanafunzi darasani, ufundishaji wa nuru asilia unaweza kutambua umuhimu wa vitu vya asili. Kwa mfano, mbuga za wanyama ni ya kitalii kama zimefika kwa asili, mabadiliko ya mbuga ni muhimu kutambua, na upatikanaji wa mbegu za asili kusaidia elimu na kujifunza elimu mbalimbali ambazo zinasaidia katika maisha yao, na inaweza kuwa ajira kwa watumaliza, kusaidia makundi ambayo jamii inahitaji. Kuna walemavu, yatima. Hivyo ni vitu ambavyo vipo katika suluhisho la asili kwa ushiriki wa wanafunzi. Asante mtangazaji. Asante sana msikilizaji, hiyo ni sehemu ya kwanza ama raundi ya kwanza. Tayari kila mmoja ameweza kutoa maneno yake, afisa kilimo, lakini pia ndugu yetu mwalimu akiwakilisha wanafunzi namna ambavyo wanavyofanya. Kwa awamu ya pili tunaenda kwa mwalimu. Mnawafundisha mwalimu juu ya uoto wa asili shuleni? Ya kiuhalisia tunawafundisha sana, kwa sababu kuna somo la jiografia ambalo linazungumzia sana masuala ya uoto wa asili na mambo kama hayo. Kwa swala ufundishaji kuhusu masuluhisho ya asili kwa wanafunzi tunawafundisha, na kwa sababu ya kujua zile changamoto za kijamii za mabadiliko ya tabia ya nchi, kama ambavyo mtaalamu ametoka kuongelea mmomonyoko wa ardhi, mafuriko, uchafuzi wa mazingira. Hayo yote wanafunzi wanayafahamu, na tunaendelea kuwaelekeza na tunawafundisha ipasavyo, kwa sababu na namna ambavyo wao wanashiriki moja kwa moja kwenye masuluhisho haya asili. Pia wanaweza kupanda miti na kuendesha miradi ya kijamii. Lakini pia kwa mashuleni tunawafundisha kwa vitendo kama kilimo hai cha bustani za shule. Tuna bustani ambazo zinakuwa zinawasaidia wanapoangalia, kwa kuzingatia bustani za shule zinatumia mbinu za kilimo rafiki kwa mazingira. Wanafunzi wanajifunza uzalishaji endelevu. So unajaribu kufundisha, alafu unapeleka kwenda kuangalia namna gani mnaweza kumaintain katika kilimo hicho. Lakini pia tunafanya utafiti wa mazingira katika maeneo mbalimbali, na tuna uwezo mfano kama shuleni kwetu tunaweza kufanya utafiti wa mazingira kuelekea katika maeneo mbalimbali ambayo yanazunguka. Kuna milima ambayo tumechai kwenda
kwa ajili ya kujifunza mambo kama hao. Tulienda Mlima Hanang, lakini tukaenda Mlima Kwara. Namna ambavyo wanafunzi tunaleta kujifunza haya mambo moja kwa moja, washiriki moja kwa moja, kwa sababu tuna mbinu ya kuwashirikisha wao wafanye zaidi kuliko mwalimu kufanya. Ndio maana nasema katika swala zima la ufundishaji tunawafundisha ipasavyo. Haya bwana, hiyo ni kwa upande wa kuwafundisha juu ya uoto wa asili. Mwalimu ameweza kutuambia na kuweka wazi namna gani ambavyo wanavyofanya kuanzia shuleni kwake, lakini hivi ndivyo. Lakini pia akasema mitaala ipo. Jiografia ni moja ya masomo ambayo yanatumika kuweza kuweka asili, kufundisha masuala haya ya uoto wa asili, lakini pia ndani yake usuluhisho ama suluhisho za asili kwa hao wanafunzi. Ndugu yetu afisa kilimo. Naam, tupe neno. Nashukuru kwamba mtaweza mwalimu kwa maelezo yake mazuri, kwa sababu tumesema hii inasaidia mwangaza wa kubadilisha wanafunzi darasani, ujumishaji wa lugha asilia, unaweza kutambua umuhimu wa vitu vya asili kama alivyoelekeza kujifunza matumizi ya vitu vya asili, kusaidia kujifunza, kusaidia matumizi mbalimbali. Kwa hivyo kwa sababu hili ni muhimu kwa suluhisho la wanafunzi, kwa sababu unakuta sisi binadamu huwa tunategemea mifumo mizuri ya ekolojia kufikiri mahitaji yetu muhimu. Kwa hivyo tunashauri kukuza sekta hii ili mazingira yaweze kustahimili mabadiliko ya tabianchi ambayo kwa sasa yanaathiri na kusababisha mabadiliko. Kwa mfano kama hali ya chakula, ukosefu wa mvua, maradhi ya ajabu yanayoweza kutokana na kutokuwa na kuachana vitu vya asili. Kwa hivyo ninachopongeza waendelee kuimarisha vipengele vya jiografia, wafundishe ili wanafunzi watabada kutoka pale ajua katika tabianchi au utafanyia mtihani kupata mazao ambayo yanazunguka kile eneo dogo. Asante mtangazaji. Sawa, bado tupo msikilizaji wa Standard Radio, bado tupo hapo, katoa neno zuri tu, lakini bado tunaendelea. Mwalimu, kama ambavyo ilivyo kawaida, na mada hii inalalia sana kwako kwa sababu kwako ndiko ambapo tunapata wanafunzi. Kabisa kilimo kazi yake ni kupalilia tu njia. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi kwa wanafunzi napo pia mnafundishwa. Maana mwanzo tulisema uoto wa asili. Sasa mabadiliko ya tabia ya nchi pia mnapata nafasi ya kuweza kuwafundisha ili mradi wanapokuja huku ukubwani sasa na kwenda kuyafanyia kazi. Ya kweli, kwa sababu unapofundisha mabadiliko ya tabia ya nchi, uoto wa asili, lazima utafundisha kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu mabadiliko hayo tunawaelekeza namna ambavyo inakuja kutokea. Aidha kuna kipindi ambacho utakuwepo na ukame sana, utakuwepo na mvua nyingi, utakuwepo na joto kali, utakuwepo na baridi, na hiyo yote inachangiwa na nini? Na hayo yote tunakuwa tunawafundisha. Mfano unaozungumzia labda ukosefu wa mvua, unatokea maeneo kulikuwa na mvua zikiisha kama kawaida, lakini unapotokea swala la ukataji wa miti holela inapelekea mvua kukosekana, basi inapelekea kuwepo na ukame. Hiyo mabadiliko ambayo walikuwa wanachazoea ile mvua labda inanyesha mwezi wa 10 masiki inaanza, lakini kutokana na kuharibu uoto wa asili, mabadiliko ya tabia nchi yanatokea, ambapo mvua inabadilika kutoka kuanza kunyesha mwezi wa 10 inaenda mpaka mwezi wa 12. Kwa nini? Kwa sababu tayari vile vyanzo ambavyo vilikuwa vinaisababisha ile mvua kuwepo tayari wanajamii wameshaharibu, na mpaka imefikia hatua sasa hali ya tabia ya nchi na hali ya hewa inabadilika. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunaendelea pia kuwasisitiza na kuwaeleza kwamba inapofikia mabadiliko ya hali ya hewa ya namna hiyo lazima tuweze kukabiliana nayo. Mfano kuna uhitaji wa kukata miti, lazima upande miti ili kuweza kureplace eneo ambalo ulikuwa umeshalikata, ili kuendelea kuhakikisha kwamba mambo kama mmomonyoko wa ardhi ambao unasababishwa na bearing, ambao tunasema kwamba sehemu ambayo imekuwa iko bare haina miti
inasababisha sana mmomonyoko wa ardhi. Basi utakapokuwa umepanda miti inasababisha kutunza ule unyevu. Hata mvua ikinyesha inakuja kuacha ile moisture au unyevu ambao utasaidia kwenye mazao na katika mambo mengine ya kutunza hali ya hewa kwa ujumla. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia tunaendelea kuwasisitiza na tunawafundisha, na wanaelewa kabisa unapokata mti mmoja hakikisha umepanda miti 10 ili kupress ile eneo, ili hali ya hewa isije, hali ya tabia ya nchi isije kabadilika ikasababisha majanga ambao mfano kwenye kilimo au katika swala zima la ufugaji holela na ufugaji gani ambao unakuja kusababishia basi mabadiliko ya hali ya hewa. Vitu kama hivyo bado tunaendelea kuwalisha madarasani na waende watakapokuwa wakijua kabisa kwamba kuna kitu kinapokuja kubadilika kwa hali ya tabia ya nchi. Kuna kipindi cha jua, kuna kipindi cha mvua, lakini pia kuna namna ambavyo mvua hii inaweza ikachelewa kunyesha kutokana na sisi wenyewe kusababisha, kwa sababu ya kufanya uharibifu wa mazingira ambao mazingira hayo yanatulea sisi. Kwa hiyo ndio maana kuna ile kauli mbiu kwamba tunza mazingira ili yaweze kukutunza. Ndio maana tunaendelea kuwafundisha ili waweze kujua hayo kwa manufaa ya maisha baadaye. Safi sana msikilizaji wa Standard Radio, mwalimu huyo akiweza kuelezea vizuri namna ambavyo wanafunzi wanaweza kufundishwa ama kupewa uelewa juu ya mada yetu ya leo, ambapo inasema ushiriki wa wanafunzi katika suluhisho za asili. Msikilizaji, tumeanza kutafsiri hii mada yenyewe, lakini pia baadaye tukaja kuzungumza ama tukaja kuweka juu ya mabadiliko. Tukamuuliza swali juu ya ufundishaji juu ya uoto wa asili, akasema kwamba upo mabadiliko ya tabia ya nchi. Pia mwalimu ametuambia kwamba huwa wanafundishwa. Sasa mwalimu, labda wenyewe kwa wenyewe pia kuna yale wanasema majadiliano, wanakaa mnawapa zile homework, kazi za nyumbani, yani tuseme kazi za nyumbani, kwa maana ya kuzifanya kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi ama uoto wa asili, ama lolote ambalo tunalizungumza leo juu ya ushiriki wao katika suluhisho za asili. Ya mara nyingi huwa tunawapa mashindano ya ubunifu wa kijani, tunasema green innovation. Yani wahakikishe kila mmoja amejaribu kuandaa kupanda miti. Mfano kuna kila shule, kila mwanafunzi anatakiwa ahakikishe ana mti na ana utunzi, ambao ni swala ambao tunaambia kila mmoja sasa apeleke majumbani, hakikisha kwamba unatunza. Masuala kama hayo tunakuwa tunawaandalia mashindano kabisa kwamba tuangalie nani atakuwa na uwezo wa kutunza eneo lake na linakuwa la kijani. Tunasema mashindano ya ubunifu wa kijani. Kuandaa mashindano hao shuleni yanasaidia sana kwenye masuluhisho ya kiasili, kuchochea ubunifu wa ushiriki wa vijana katika kutatua changamoto za mazingira. Hayo huwa tunawapa na wanayafanya, na baadhi yao katika mazingira ya nyumbani watu wanayafanya, kwa sababu tunaona namna ambavyo mshiko wao ulipochanya mashuleni, kwa sababu wanaona namna ambavyo tunawashindanisha na namna ambavyo wanachukulia serious. Wengine wanapeleka mpaka mbegu majumbani wanaendelea kupanda. Kwa hiyo tunafanya haya yote kuhakikisha kwamba tunakuwa walinzi wazuri katika jamii zetu, au wanafunzi wakawe mabalozi wazuri kwa ajili ya kuisaidia taifa katika masuala zima ya utunzaji wa mazingira. Safi kabisa. Msikilizaji, ikiwa tunaelekea kutamatisha kipindi chetu siku hii ya leo, tunaye hapa mwalimu kutoka Manyara, lakini pia tunaye afisa kilimo. Lengo letu la leo kuwakutanisha hawa ndugu zetu ni tuwaulize tu ushiriki wa wanafunzi katika suluhisho za asili. Sasa mwalimu yeye anasimama namna ambavyo wanavyowaendesha wanafunzi, lakini afisa kilimo yeye anazungumza kwa utaalamu juu ya masuala haya ya uoto wa asili, lakini juu ya suluhisho za asili kwa wanafunzi. Sasa mwalimu, swali lako la mwisho kabla sijakwambia utoe neno. Sasa hivi agenda tulokuwa nayo ni juu ya nishati safi ya kupikia, na moja ya mambo mazuri kabisa ambayo yanapatikana ndani ya mada yetu juu ya tutunze yani suluhisho hizi za asili kwa hao wanafunzi. Lakini pia ukataji wa mikaa iko ndani yake katika masuala ya uoto wa asili, kwa sababu sasa hivi kutumia nishati safi ndio ambao tunaenda nao. Kuna namna ambavyo pia mnawafundisha juu ya kuwa na nishati safi hizi za kupikia, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
anaendelea nazo? Ya, mara nyingi tunasisitiza sana swala zima la matumizi ya nishati cha kisafi, kwa sababu tunaamini matumizi ya mkaa ni chanzo mojawapo ya uchafuzi wa mazingira na kusababisha mabadiliko ya tabia ya nchi, kwa sababu watu wengi hawaelewi kwamba unapokata miti unasababisha kutokea kwa mmomonyoko wa ardhi na kuharibu mazingira. Kwa hiyo mara nyingi tunasisitiza sana matumizi ya ambayo tunaweza kusema unatumia hapo kuja kutumia tena, au mara nyingi unasema solar energy, matumizi ya mwanga wa jua au gesi ambazo zinatokana aidha na vinyesi vya ng'ombe ambao ni biogas, kutumia sana mikaa, kwa sababu tunaona namna wakataji mikaa wanapokuja kusababisha uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kusisitiza kutumia recycling, ambao vitu ambavyo vinaweza kuvitumia baadaye ukavitumia tena, kuliko kutegemea ukataji wa mikaa wa miti ambao wanachukua mikaa ambao unakuja kusababisha basi uharibifu wa mazingira. Tunasisitiza matumizi sahihi ya solar energy na matumizi ya gesi ambayo inatokana na takataka ambazo tunazifanyia recycling, zinazalika gesi. Nimetolea mfano tu vinyesi vya ng'ombe ambavyo wengi wanaweza wakavichukulia katika hali ya uchafu. Unaweza ukazibadilisha vinyesi vya ng'ombe vikawa kama gesi ya kutumia ambayo tunaita biogas. Kwa hiyo inakuwa njia sahihi kwanza ya kutunza mazingira, kwa sababu kutokuwa na moshi mkali, hakutokuwa na uchafuzi wa vile vinyesi ambavyo ungeenda kuvitupa, au wengine hawana ujuzi wa kwamba utaenda kuvitumia kama mbolea, unavikusanya vinakuwa vinatumika kama nishati ya kupikia. Kwa hiyo tunawaelekeza na namna ya kuvitumia na tunaendelea kuasisitiza, licha ya kwamba bado teknolojia ya matumizi ya uandaaji wa biogas bado ni ndogo, lakini kadri tunapozidi kufundisha, ipo siku nadhani itakuwa na matumizi makubwa ya nishati ya jua pamoja na gesi zingine tofauti, matumizi ya mkaa. Safi sana bwana. Neno lako la mwisho kabisa la kuweza kutamatisha ni lipi katika mada yetu ya leo? Neno langu la mwisho ni kuomba tu serikali iendelee kutoa elimu kwa wananchi, sisubiri tu kupitia mashuleni, lakini pia wataalamu wa kilimo na mifugo na wataalamu wengine ambao wanajihusisha na mazingira kwa ujumla waweze kutoa semina au kuwa na kampeni ambayo inakuwa inawafikia wananchi kwa ujumla na kuwapa elimu juu ya utunzaji wa mazingira na juu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kuna wengine mvua zinashindwa kunyesha kwa wakati, hawaelewi kwa sababu gani, lakini wanapokuwepo na elimu kwamba kuna changamoto ambayo mmeifanya katika jamii au katika mazingira yenu, basi taasisi husika zinazojihusisha na utunzaji wa mazingira basi ziweze kutoa elimu kwa wanajamii ili kuweza kukabiliana na matatizo ambayo yanakuwa yanazikumba jamii zetu. Sawa, Mzee Salum Athmani. Asante mtangazaji. Sawa, tunamaliza hivyo. Kwa ujumla wake umemsikiza mwalimu alivyoweza kuchambua mada hii, lakini pia na wewe ulikuwa unazungumza kitaalamu. Una nini cha kuweza kutamatisha? Asante. Nachokianza na kuongeza mwalimu Bilala kwa elimu yake nzuri, kwa sababu anafunza raia muhimu wa kuelimisha Kwa hivyo ninachofurahi kwamba mwalimu kwa somo lake nzuri. Kwa hivyo tukaangalie, tuendelee kutaka kwenye kitu kingine kutoa elimu nyingine. Asante mtangazaji.
Sawa, kwa ujumla wake naomba tuwashukuru kwa kuungana nasi kwa dakika zote hizo. Mwalimu, umeupiga mwingi sana kwa kile ambacho umekizungumza. Afisa kilimo umeupiga mwingi sana, kwa kitaalamu pia umeweza kutuambia. Shukrani sana. Wakati mwingine tukiwahitaji basi tushirikiane ili tuweze kutoa elimu hii kwa jamii. Asante sana, tuko pamoja. Asante ndugu mtangazaji, Mungu akubariki sana. Amina. Msikilizaji